Stori Zote TV. Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza alama ya subscribe button, kisha kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza ili uzidi kuwa kwanza kupata. Magoli yote, mechi kati ya Simba zidi ya Horoya AC katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Goli la kwanza lifungwa na Krautis Chota Chama dakika ya 10 ya mchezo, huku goli la pili dakika 32 na John Bereke, huku goli la tatu Krautis Chama kwa kujua penalty. Back half time, Simba 3 Horoya AC bila. Kunako kipindi cha pili cha mchezo dakika ya 55, Saido Kanute anaipa Simba goli la pili la mchezo katika ligi ya mabingwa barani Afrika, Simba zidi ya Horoya AC. Dakika ya 65 tu, Jean Bareke anaipa goli la tano klabu ya soka ya Simba, huku Horoya AC wakiwa hawana goli lolote. Dakika ya 70 ya mchezo, Krautus Chota Chama anafunga hat-trick yake kwa kuandika bao la sita ya mchezo dhidi ya Horoya AC. Dakika ya 87, Saido Kanute anaipa goli la saba klabu ya soka ya Simba dhidi ya Horoya AC, kufunga Simba 7 huku Horoya AC wakiwa na 0. Krautus Chota Chama anafunga magoli matatu, huku Jean Bareke akifunga goli 2, Saido Kanute akifunga goli 2 na kupata jumla goli 7 kwa bila dhidi ya Horoya AC katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba moja kwa moja amekata tiketi ya kuingia robo finali katika ligi ya mabingwa barani Afrika katika kundi lao, huku Raja Casablanca naye akikuwa kiongozi katika kundi hilo akiwa na pointi 13, huku Simba akiwa na pointi 9, Horoya pointi